Kwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema oh huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea wa nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Na bado sasa amelalamika mapema. Bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi, wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kulete madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Nini mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 1,100, 1,150, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende? Si ndio? So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi wa upinzani, wacha kulalamika mapema, my friend. Watu wataenda wengi wa kufanya kazi. Kwa sababu tunataka kupanga vile Kenya hii itasukumwa mbele kwa bidii, nguvu na kufanya kazi kwa Wakenya wengi. And I committed myself, nilisema tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje. Kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka. Pesa dola zinakuja Kenya. Ndio tuweze kuendesha hii Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana?